Coba penulis ya. Wafra. Asa, semua kan penulis ya, bahasa. Dada. Abe. Sasa hizi. Salama. Samani, nilikuwa naulizia mtaa wa furaha. Yaani kuniita kote kule unaulizia mtaa wa furaha? Kwani mimi serikali ya mtaa? Si nilikuwa nakuulizia wewe ndio unakuona hapa. Kwa ina maana watu wote walikuwa wanapita hapa hujawaona? Umeniona mimi tu kuniulizia mtaa wa furaha. Nimekuwa na wewe dadangu ndio nikakuuliza. Hivi kwa nini mnakosaga maswali ya kuuliza afu wanaume wengine? Yaani uko kwenye gari kubwa afu unauliza mitaa. Ulikuwa unamaanisha nini kwani? Unataka kujua nilichokuwa nakimaanisha? Lakini dada, mimi nimekuja tu vizuri tu kwa upendo na nimekuuliza. Ndio, umeniita kwa upendo na mimi nimekuja kwa upendo. Mimi kajua unaniambia mambo ya maana, kumbe unaniuliza habari za mtaa, mtaa furaha. Sio wewe kama umepotea kimpango wako. Ulikuwa unatakaje dadangu? Wewe unaona kama mimi natakaje dada? Twende. Makubwa yale wake Mungu. Sasa dadangu, ngoja kwanza. Wewe ulikuwa unakwenda huku na mimi nakwenda huku, hapo inakuaje sasa? Si tunaenda huko na kwenda wewe. Wewe kwani unajua mtafurahi? Nitajua huko huko.